ndugu wasanii nafikiri mmeambiwa kwamba leo hiki kikao chetu kitakuwa kinazungumzia maswala gani? Maswala ni real estate na mabanga hizo. Yes. Tunavyoongelea mabangalo, mheshimiwa unaelewa maana yake? Acha sielewi. Unaweza ukamwambia maana ya bangalo? Nyumba kaka. Yes. Sasa hapa sio kila msanii anatakiwa kuwepo kwa sababu hii sio mirabaha. Kwa hiyo hapa tunahitaji msanii mwenye nini? Mwenye nyumba. Na sio nyumba ya kawaida, ni nyumba ya kifahari. Sio tu mtu una kanyumba kako ambako kamejengwa. Hapa nyumba melejalala. Hiyo hapana kabisa. Sasa naomba wasanii wenye nyumba wakae huku na wasanii ambao hawana nyumba mkae huku. Nyuksi, wewe una nyumba wewe? Na nyumba yangu. Ipi? Tuone hata kwenye picha. Diamond, ebu na wewe umeiona hii nyumba hii? Uone nyumba. Sio ya mchezo. Yaani hii hata wewe hauna. Ha? Wewe una nyumba gani? Na nyumba za kifahari. Zipi? Kwamba ile nyumba ya madale ile nayo ni nyumba ya kifahari. Ile nyumba ni ya mama. Hivyo usiwaze madale. Sasa kumbe na nyumba yenyewe ni ya mama. Kama una mjumba wa kifahari, onyesha ndani hata picha. Kuna mjumba. Iko wapi? Sasa huu ni mjumba. Asante. Yaani na kwa level uliofikia wewe na Juksi, hamtakiwi kufocus tena kwenye kujenga nyumba za hapa Bongo. Tujenge nyumba Parisi wanune. Kabisa. Kama akina Davido mnavyoona wana nyumba mpaka Marekani. Alikiba. Aina shida ni wewe, una haja ya kutuonesha hizo nyumba zako kwa sababu kwanza tu tunajua kwamba una magorofa ya kutosha. Yamejaa kari yako. Sasa ukisema uanze kutuonesha moja moja manake hatutomaliza leo. Lakini kwa faida tu ya hawa washenzi ambao hawataki kujenga, hebu waambie tofauti na kari yako una nyumba wapi na wapi? Arusha na Manyara. Safi. Madi una nyumba? Wapi? Na nyumba Mbezi, na nyumba Kawe, na nyumba Manzese, na nyumba Kisarawe. Sawa sawa. We Anglunya unabishana nini na wenzio? Nimeomba nafasi kunijua jina wakataka na napokaa. Sasa tatizo liko wapi? Si ndio tunachokifanya hapa tujue nani ana nyumba nani hana? Atakuwa amepanga huyo. Oh my god. Yo makini una nyumba wewe? Jengo sote na kibanda. Safi. Hii simu ya Diamond shika. Nani Mr. Bruce, mimi sina wasiwasi na wewe. Wewe najua lazima tu una nyumba. Kwa sababu tangu sisi tukiwa wadogo, wewe huwa unajenga majumba. Yeah. Nikiwa pili pia sina tatizo na wewe kwa sababu tunajua una gorofa. Hivi gorofa yako iko Sinza Mori? Sio Sinza Mori hii. Ila si ni karibu tu na maeneo yale. Msodoki, kwamba unadai hii nyumba ni ya kwako? Hebu kaa huku tu kabisa kwa sababu hapa imeshachorwa kabisa, hapa wameandika inauzwa. Nyumba hii haiuzwi, ogopa matapeli. Kaa huku bwana. Shika na simu yako kabisa. Oh shit. Zuchu, wewe si una nyumba kabisa wewe? Mbona upo kwenye kundi la hawa wasio na nyumba? Nyumba yako ina shida gani? Nyumba ndogo. Kama ni ndogo kaa huku. Nenga, yani na wewe upo kwenye kundi la wasio na nyumba? Oh my god. Una mpango gani? Since day one kuna plan kichwani. Nimiliki mjengo na bonge la wife kwa ndani. Lini? Yani wewe mtu una duka la iPhone unapanda mpaka helicopter afu unashindwa kujenga? Yani mimi msinione hivi. Rayvanny, waambie mimi nina nyumba wapi? Nina nyumba Masaki. Yani nitakuwa nawaelekeza kila siku. Yani kama mimi nina nyumba, wewe badesti unashindwa kuwa na nyumba? Nazifanya kampango ni miliki hata sina kodi. Kampango unajifanyia mwenyewe. Mario, mpaka leo haujajenga. Chumba kimoja zara zara, nimeshagoma. Chumba kimoja cha nini sasa? Yani kwa level uliofikia wewe, ni ya mjengo. Japo, yani wewe nilijua tu kwamba hautojenga. Kwa sababu kama mwaka mzima mtu ulikuwa huko bize, bia, mitungi, bia tam. Bia moja ni tofali tatu. Oh my god. Hala. Baba Levo, yani wewe na uchawa wako wote huo hauna nyumba. Una mpango gani? Nikajenga nyumba kibada. Jenga. Yani next time kikao ni kwa wenye nyumba tu. Nyie wengine hamtakuwepo. Sasa Konde Boy, wewe ni wa kukosa nyumba kweli baba? Anyway, mpango wako ni nini? Japo hata kakibanda nikajenge huko huko. Kakibanda ka nini? Yaani sisi tunataka wasanii mwe mna majumba makubwa ya kifahari. Na wewe sio tu ujenge nyumba, unatakiwa ujenge nyumba wapi? Na nyumba Mbezi. Bichi. Rayvanny, wewe mbona umekaa chini? Yaani
upo katikati ya wenye nyumba na wasio na nyumba. Manake nini? Sina hata kiwanja. Jesus is Lord. Aya, sawa, nyanyuka, nyanyuka. Jamani, hivi kuna kanisa lina maombezi jioni ya leo. Mpeleke akaombe wewe. Na kuna yule alisema mimi nina nyumba Masaki, yuko wapi? Hebu anipeleke akanionyeshe hiyo nyumba. Yesu. Call me murderer.